Mbura umeisongesha huko. Mtu ametublock. Utafanyia tu hapo. Cheki tolea mguu mmoja hapo.
Hivi sasa mkuu wa gwaride hii kija kumuomba kwa heshima rais wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi kuweza kukagua gwaride la heshima naandaliwa na jeshi letu la nchi kavu kikosi cha saba. Asanteni kwa heshima tunaweza kuketi tafadhali. Anayemsindikiza Mheshimiwa Rais ni naibu kamanda wa jeshi letu la nchi kavu Meja Jenerali David Kimayo Tarus. Bendera kikosi upewa heshima hadi ya juu unavyoshuhudia Mheshimiwa Rais sasa kipeana heshima yake kwa bendera ya kikosi cha saba. Mkuu wa gwaride hivi sasa akiomba idhini ya kuweza kuondoa gwaride hili uwanjani punde tu Mheshimiwa Rais atakapochukua nafasi yake kwenye jukwaa maalum.
kwa desturi za kijeshi sharti bendera ya kikosi kuwa mbele ya gwaride. Mheshimiwa Rais, kwa amri hiyo wanajeshi hawa kutoka kikosi cha saba hivi sasa wanaondoka hapa uwanjani kupata kujiunga na wenzao kuzidi kudumisha ulinzi wa taifa letu la Kenya. Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hii ni Meja Fadhili Mwasui, afisa anayebeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha saba, luteni daraja la pili Victor Bet, Fred Aresiem, Warrant Officer 1 Paul Kulsafi Lepario, divisheni ya pili ikiwa chini yake Captain Victor Onyuro, jeshi la nchi kavu. Mheshimiwa Rais, wakiondoka hivi sasa, bendi ya jeshi letu la nchi kavu chini yake Captain Joseph Mturi